avec mes bonnes coupes à pays. Papa, tu peux être en mode nao. La Rome, c'est un petit peu plus de malade de Rieto. Je me fais la compagnie, la députée présidente, la INGIETU et PN, les arbres, la TIGATITI TABO TAENS. Je me dis à quoi katika nchi hii na tukijua ya kwamba katika haya majukumu kuna wale ambao wako wanampenda, kuna wengine ambao wanamuonea na wengine ambao wana kinyongo. Mungu tunaomba ili wewe mwenyewe mpatie nguvu, hekima na busara zitokazo kwako, umpatie neema na rehema zitokazo kwako, ili akidhibiti mambo ambayo yanamkumba wakati huu na siku za usoni. Mwenyezi Mungu akushikilie wewe. Tunamuinua kwako ili Mwenyezi Mungu utembee naye. Tembea mbele yake na kufuata Mwenyezi Mungu. Na apate kuona nguvu zako zikifanya kazi katika maisha yake. Najua kwamba wakati huu kuna mambo mengi ambayo yanamleta. Lakini Mungu ikiwa ibilisi yako ndani tunamkataa katika jina la Yesu Kristo. Tukimwombea ili unyoroshe mapito yake. Tukimwombea ili Mwenyezi Mungu pate kutembea naye sambamba. Tukitembea ili Mwenyezi Mungu pate wewe mwenyewe muonekanie katika mambo mengi. Mpiganie kama vile ambavyo kitabu cha Kutoka 14:14 kinatuambia, tuwe kimya ili Mungu apate kutupigania. Tukamwombea naye awe kimya, Mungu apate kumpigania. Tukaombea nyumba yake, tukaombea mama yetu na watoto, ili Mwenyezi Mungu upate kuwapatia umoja, ili wapate kudhibiti yale mambo na changamoto ambazo zinawalenga. Kwa hiyo wanahitaji wewe wakati huu, wanahitaji mmoja kwa mwingine, ili Mwenyezi Mungu upate kusimama wima. Kwa hivyo tunaomba ili Mwenyezi Mungu wewe utue katika nyumba yake, utue katika ofisi yake. Mwenyezi Mungu wale wote, watu wote ambao wanafanya kazi na tunaomba usiwe kidazi Iskarioti ndani yake. Tunaomba ili wao watu ambao wamejitolea kufanya kazi naye, muongoze na Roho wako Mtakatifu atue juu yake. Na Mwenyezi Mungu tunamkabidhi kwako katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na sisi wote tunasema amina. Najua vile tulienda kanisani, vile tulienda kwa madhabahu, tukapiga magoti, tukamuomba Mungu ndio hii serikali ikaundwa. Haitakuwa ndio serikali itahujumu neno la Mungu ama kupiga tear gas kwa kanisa. It cannot be. Naomba mtuombe na tunaomba msamaha vile rais alivyosema jana, na sisi wote tuombeane msamaha na tuvumiliane. Tuvumiliane jameni. We are a diverse nation. We have many ideas. We have competing interests. But we must know that ultimately this is our nation. And we must be tolerant to one another. Intolerance will not take us very far. We must accommodate even the people we don't agree with, even the ideas that you don't share. Please let us accommodate one another. It is okay for people to organize themselves if they choose around tribes. We have chosen to organize ourselves differently, but let us respect one another. Kuna watu wanasema wanataka kujipanga wakitumia makabila. Tumesema wacha tujipange, Kibwana na Wanjiku na mimi na Mahasla tujipange. Tuheshimiane. Wao wanasema kiongozi akipata wale wa Kenya wote wamepata. Sisi tunasema tuanze na kule chini. Yule wa chini akipata, wale viongozi wa huko juu watajipanga kwa sababu wako na uwezo. It's a different opinion. Let us respect different opinions. Wao wanasema ya kwamba wanataka kuanzia juu, sisi tunasema tuanzie chini. Si ni maoni tofauti, lakini tuheshimiane. Waanze juu, tuanze chini. Mungu atatusaidia, tutafika mahali. Si ni kweli?
So tunataka tuendelee namna hiyo na najua professor anajua ya kwamba Wanjiku na Hustler hawako mbali. Actually Wanjiku ni Hustler. So tunatembea hapo pamoja tu. Nafikiri majina tu tofauti lakini they are the same people. Tunasema tuanzie hapo chini. Na mimi nikisema hivyo sisemi kwa kubahatisha. Mimi ni naibu wa rais wa Kenya. Mimi si wazimu. Mimi si mjinga. Mimi si mlevi. Najua ile mimi nasema. Tuanze pale chini, Kenya itapangwa vizuri. Nataka nikubaliane na yale alisemwa jana na kiongozi wetu rais wa Kenya wakati aliposema tutafute njia ya msamaha, tusameheane kwa sababu sisi ni binadamu na binadamu hakosi dosari, hakosi upungufu. Na sababu hiyo ndio tunasema sisi wote tutembee barabara ya kusameheana. Na ndio hata mimi nachukua nafasi hii kusema kwa wale wote ambao nimewasamehe kwa njia moja ama nyingine, mimi naomba msamaha jameni. Na kila mtu ambaye pengine nimesema mambo yakamkera ama nimemkosea kwa njia moja ama nyingine, pia na mimi nawaomba msamaha. Ndio tuwe ni nchi ambayo tutatembea pamoja. Na zaidi, mimi nikiwa Mkristo, mimi nataka niombe msamaha kwa niaba ya serikali yetu. Kwa sababu juzi katika kanisa moja kule Murang'a, wale wanaotufanyia kazi walienda wakatupa tear gas ndani ya kanisa, ndani ya madhabahu. Alhamisi watu walikuwa wamekusanyana kule Nyamira kwa sababu ya mchango wa kanisa, pia na wao wakapigwa tear gas. Jana kumekuwa na tear gas huko Kakamega kwa kanisa. Leo kuna malori mengi makubwa kuzuia ibada isiendelee kanisani. Haya ni mambo ambayo hayana msingi, hayana nafasi katika Kenya ambayo ni nchi inayomcha Mungu. We should never have such in a country where we profess that we are a God-fearing nation. Tear gas should be nowhere near any altar or any church or any congregation of whatever nature of Christians or any people who are worshiping. Na ndio mimi nasema hiyo msamaha mimi naomba kwa kanisa, na Mungu atatusaidia na mtuombee ili wale ambao wanaendesha mambo haya ya kujaribu kuhujumu neno la Mungu, tunajua pale mbeleni walikuwa na matatizo tukienda kanisani. Wakaja hapo katikati wakawa na matatizo ya matoleo kanisani. Sasa wamefika mahali wanasema ya kwamba wanapiga tear gas watu wanaoabudu kanisani, na sasa wamesema hawataki kanisa sijengwe kupitia taratibu zozote ama michango yoyote. Tunataka tuombe katika taifa letu la Kenya ili tusipate hasira ya Mungu eti kwamba tuna njama za kuzuia neno la Mungu katika taifa letu la Kenya. Let us pray. I am asking churches and pastors and bishops and reverends and prophets and everybody, evangelists, to pray for our nation so that whatever is going on at the moment, that worshippers are being tear gassed, that people who have congregated for church service, for church fundraising, for church activity, police are being unleashed on them. We want to pray so that we do not attract the wrath of God. Hasa serikali hii ya Jubilee. Hii serikali ya Jubilee bila Mungu haingekuweko.
Friday tarehe 16 mwezi huu huko Mitubu ambao wamefiwa. As other patients ni Jamii Chan, tunahitaji kuwatembelea kwamba katika Teton Hotel na nyumbani kuna WhatsApp groups ambayo ni stahili kiambao walikuwa mfanyikazi wa Musii FM. Kwa hivyo Deputy President, ningependa kukuonyesha wale ambao wanafanya kazi na wao. Kwa hivyo wachungaji ni wachungaji wa AC Bomani, tuko na Kasisa, tuko na Pastor John Mulei, Daktari Pana Joka na Sikiria Administration and Community Ministry. Tunaweza kati wazee wa kanisa ya Kenya.